Hai, mimi nakwambia sherehe imeenda. Lakini sijawa na sherehe baya kama hiyo. Hii sherehe ni pepe hiyo. Hiyo. Yaani mtu nimerudia mara ya tatu hivi, mama ananiangalia vibaya nitoka live. Wewe unasema hivyo na chakula imeisha mapema hata sijapata ya kubebea kuku. Hii ni ije irudi hiyo. Wewe unasema wewe chaka kwa sherehe zote hii. Wewe unasema wewe. Mimi nilikuwa kwa line kimama kingine kaniangalia TV. Ni watu wa Nairobi kwanza walifurahishi. Nikuulize. Kwani sisi ndio tuliwauzia mchele walipika? Sisi watu tunapanda. Tunawapatia. Lakini hawezi tupatie tuwekea chakula mita. Sisi tukipata tunafaa tukulie huko. Kwanza uliona kimama kile kilikuwa tumesimama mahali kwa tunyama. Kilikuwa kinaangalia mtu eti. Tunamwona hivi. Ndio niwaangalia mimi kama nikamwangalia hivi. Sasa mimi siwezi toka hivyo. Haya. Hiyo hawezi ni nyima chakula na nitoke hivyo mimi. Hizi nauma. Hizi naenda kupima scrabble mimi. Hizi za kupima scrabble. Hizi ziko na mimi nakwambia mimi si kama huyu jamaa. Unajua Ashira amebeba hizi sasa hizi za kusaidia. Hizi za kupima. Na mimi nilikuwa nataka leo. Ziko na leo mama. Huyo mama alikuwa anaangalia watu hivi. Nikasema wewe utatoka hapo. Ngoja. Nikauliza kwani mnadhani tunaweza toka hiyo? Ai, hata kuosha, hata kuosha. Nilichukua kama zijaoshwa. Nikachomoka nazo. Bio. Sinipe moja. Kwani nyinyi mlikuwa mmejipanga aje? Kwani mimi niko nayo. Nini? Hai. Hai. Hizi yenye iko imekaa kiwa boga. Hai, hili ya boga nilipita nayo. Acha nayo bana. Acha nayo. Hebi wewe. Kila mtu yote na zake. Huyu mzee. Huyu shida man. Shida man. Kila mtu atatoka. Huyu tutapiga huyu. Shida man. Oka nje. Akwa bibi yako. Nani? Wewe bibi yangu unataka kumpeleka wapi? Ako wapi? Bibi yako si nimu anapokuwa chakula kama kwa mazishi? Eh. Anajifanya sana. Anajifanya spy sana. Mimi kama wajora na huyu Morisho hawezi ona sura zetu kwa mazishi. Anaona watu wa Nairobi. Hiyo ndio anawaita kuja chakula. Kuja. Kuja. Rudia umeshiba sijui nini. Akiona wajora kwa raina anasema toka. Eh, toka. Ni hiyo ni nani hiyo? Anajifanya aje? Sasa yakoni mimi ni yeye. Tutakaa hivyo. Si ni wewe umemvuza hivyo kweli? Nimemvuza. Ah, watu wakiwa kondoo wanakuwa kitu moja. Usifanye hapa hata wewe ndio unamwambia hivyo. Na ujue shiko huwa nini? Huwa kichwa. Wewe sio. Ndio. Sasa wewe nataka bibi yako. Kuna vitu kadhaa nataka umwambie. Nataka tu sign agreement. Kuna agreement. Lazima tu sign. Yaani agreement. Hakuna kutolewa kwa line. Hakuna. Nimerudia mara mbili alinitoa kwa line. Sasa umesema kwa matanga, si ndio? Hiyo tunaenda huko tunamvuruga sana. Ndio. Ile matanga nyingine itapatikana kesho ama kesho kutwa ama siku nyingine. Kwanza hii ananiza alinitoa, hata nikadhani mazishi ni yake. Haya, point number 1. Kabla ya maombi, hata maombi kama haijaanza, maombi ya chakula. Tuko hapo, tukue hapo. Chakula siombewa kama tutafika. Bas, hiyo point number 1. Number 2. Number 2. Patiana hizo vitu. Patiana. Unaona hizi ni nini? Sama zimeandikwa majina. Sama hii. Unaona hii imeandikwa? Wajora. Na hii? Morisho. Kila mtu akona yake. Sasa akikuja, akienda sherehe anaenda na hizo sahani mbili. Zinawekwa chakula zinajaza. Hata kama tujafika zinawekwa. Chakula ni sukumo hivi hadi na mguu inajaa kabisa. Nasikia? Hebu piga signature. Piga signature hapo. Hiyo. Hii ni agreement. Hii unajua hiyo signature inakufunga. Hiyo. Yeka. Ba. Hii mimi nikitolea kwa line hivi. Ama nirudie mara pili nitolea kwa line. Wewe ndio utakuja kupiga. Tarehe. Umejivuka. Unaona ameenda sini. Umejivuka. Chakula ikose. Hizo sahani. Amepanga kienda kwa line. Dada, huyo bibi yako atatujua. Hata tumkute kwa hiyo matatu. Mtatafuta mabibi zenu pia. Muoe. Kana kwa matanga huko. Muoe. Let's watch this video. So I have some one or two things to tell you. Baba, where are you going? Mheshimiwa. Unafika, unachelewa, alafu unakuja kama unafungua gate unajifungulia kama wewe ni mheshimiwa, ni kama unaingia kwako. Mkurugenzi. Ujambo young man. Ujambo. Saini saa ngapi? Saa 3. Saa 3 ndio unaingia shule. Naona vile umekunja umeweka kitabu nyuma, umeikunja kama akili yako venye imekunjana. Hivi venye umeweka kitabu nyuma ndio venye maisha yako iko nyuma, na hata kwa darasa hiyo ndio unashika mkia uko nyuma. Mbona umechelewa? That question ask God. Alama ikulia. Sasa vile alama ikulia, sasa wewe ndio utalia kwa niaba ya alama. Twende chini. Okay. Kama nyoka kijana, young man. Alama ikulia, si ndio? Sasa ndio nataka nifanye hivi, next time alama ikara kulia, unalia inaamka wewe. Alama ikara kuamsha unafanya nini? Utaamsha alama. Unasikia? Unaamsha nini? Alama. Unaamsha alama, young man. Unaamsha nini? Alama. Oh.
They are gas, huh? They tear gas, eh? Is that? Hey, Yes, okay, can you go, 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 Tuna option. Tutasubuana na yeye mimi. Tuna option hata kidogo. Na hiyo pe. Eh. Utajua. Oh, hayo. Wa huyo ni mganga kutoka Kitui. Eh, kuna jamaa amejifungia kwa plot yangu. Eh, kwa ndani ya nyumba. Nataka unitolee huyu mtu. Eh, nitolee. Amekuwa anafanya kazi. Failure. Failure. Who never fucked up has in the end? No hands! Still I can't believe. You know what I mean? Boys, what are you doing here? You're going to find any better office? Bogo is sick. Huh? He is sick. Mugonjwa nini? He is not feeling well. Kutoka saa ngapi? Masaya lunch. Huh? Masaya lunch. Bogo! Bogo! Okay. You know this is a serious matter? Huh? Mwana kukuja kuripoti mapema akuleko kwa saini saa ngapi kukuja kuripoti? This is a very serious matter. Anafaa kupeleka hospitali. Sasa utapata hospitali kwani imefunguliwa? Mtatafuta wapi? Na alikula lunch? He's looking very weak. Alikula lunch? Hakukula. Bogo, utakunywa maziwa? Yes, teacher, yes. I cannot believe my eyes. Yes. Bogo, how come mgonjwa? You are just faking. Mheshimiwa, my lord. Are you wonder? Yeah?
Kuja. Haraka, sikati. Sika. Kuja hapa sasa. Tunaanza upya! Jamaa, we